for crying out loud. Hail Mary. Yani, unataka ditoe ambulance hapa niende kusaidia mtu kuhama. Surely. Manas hauna kabisa? Hapana, sio hivyo. Unajua nini? Ana need kuhama haraka and then arudi job. So kitu said tukimsaidia, it's good for both of us. Tungemsaidia kama tungekuwa watu hatuna work ethic, hatuna utu. Surely, natoka aje hapa niende nibebe mtu vitu za kuhama. Hii ni ambulance mazee. Sasa kwa nini unaongea hivyo? Si ni kuhama tu. Acha nikwambie, hata ni bahati sana umenipata hapa sasa hii. Hii ambulance vile unaiona sasa hii, nafaa kuwa Runyenges nimebeba jaba nikileta Nairobi. Hii ambulance hii. Na nafaa nitoke hapa niingie Marikiti nibebe cabbage, nikimbize Limuru. Nimwage tu cabbage hivi Limuru kama nimewekelea makaa. Okay, sikatai, hizo vitu zote unaweza fanya after umehamisha Wambo. Na cabbage ya wewe unajua kwa ni cabbage ni perishable goods. Ndio kwa maana nabeba na ambulance, nataka niifungulie oxygen ya wagonjwa kidogo ifike ikiwa fresh. Nas.